Moments after the Azimio Magharibi rally concluded at the Buhungu Stadium in Kakamega County, Deputy President William Ruto touched down at the Mumias Sports Complex to attend a football tournament organized by Kakamega Senator Cleophas Malala, an event seen as a counter to the Raila Odinga-led Buhungu meeting. Na vijana wetu wanatumika vibaya. Here, the Hustler Brigade in their numbers were on a mission to neutralize the Azimio la Umoja wave that had swept the region and who ANC leader Musalia Mudavadi to the camp. I don't think we do not need more time to console ni rafiki kani tunaweza kutembea na yeye. Umesema niongee na Mwami Musalia. Hiyo kazi ya kuongea na Mwami Musalia mimi nitafanya. Kwa sababu hii nataka tuelewane. Nyinyi ndio kusema. Nyinyi ndio kuamua. Ni kweli ama si kweli? On their part, the ANC troop led by Malala coming out to defend the ANC party leader's position, but with an indication of possible talks for working alliance with the Hustler Brigade. Sisi kama na mheshimiwa kukua kwa debe, tunataka tujue yote tunayefanya na yeye kazi. Ni nini anawekea watu wa mkoa wa magharibi kwa meza? Urafiki inakuja kwa vitendo, sawa sawa? Lakini mbine tumeongea na marafiki. It must be very clear that our chief negotiator is Musalia Mudavadi. The leaders, however, also criticized the Buhungu rally, terming it as divisive to the Mulembe nation. Atuali ni mtu wa kusimamia wafanyikazi. So ikikuja kwa maneno ya kutafuta mambo ya ni nani atakuwa rais Kenya hii, wacha tuachie sisi ambao tumepigiwa kura na wananchi tupeane mwelekeo. Waluya wanaenda upande gani? Jameni, madharau kiasi hiyo na kiburi kiasi hiyo tusiposimamisha, hawa watu watakuja kukuambia hata bibi yako lete nimzalishie mtoto kwa sababu wewe una pesa. The sentiments being echoed by Ford Kenya party leader Moses Wetangula, who was attending a different function elsewhere in Trans Nzoia County despite having been invited in Mumias. We have our coalition. And let Mr. Atwoli know that his limited knowledge of politics and the law regarding politics should not give him a license to be abusive to other leaders. All the Oka principals had been invited at the Malala event and the Buhungu rally, but none of them attended the events. Yeah. Philip Murutu, K24, Nairobi.